Atusalie huko pwani, kwani wakaazi wa Mwatate, jimbo la Taita, wameandamana hii leo kupinga kuwekwa kwa ua na shirika la wanyamapori nchini. Wanadai kwamba hawakuhusishwa na kwamba baadhi ya maboma yao yataathirika, kama anavyotueleza Brenda Lagat. Ndivyo mambo yalivyokuwa katika eneo la Mwatate, wakazi wakilalamikia kukamatwa mara kwa mara na maafisa wa shirika la KWS na polisi bila sababu dhibiti. Tukafanya mkutano, tulipomaliza wakasema wanataka waone mali wao inapitia. Tulipopanda bali wao ilikuwa inapitiwa, kwa ndo wakasema si hapa. Wote mwakilishi wa mbunge alisema hivyo, MC akasema na waziri mwenyewe akasema waya si hapa inapotakikana kupiti, mnakuja kuchokoza wananchi. Mashamba haya ambayo kwa miaka mingi yamekuwa chanzo kikuu cha maisha ya wakazi hawa, sasa yanaonekana kuzingirwa na ua wa umeme, jambo ambalo limeathiri shughuli za kilimo na madini. Hatutaongeza shamba yetu ya mwananchi Mtaita kuongeza inchi hata moja kwa wanyama wa pori. Maana historia ya Mtaita ni kwamba tunaambiwa wazi shamba ya wanyama ni kubwa iliyochukuliwa sehemu za Wataita. Wakazi hao wamelaumu viongozi wa eneo hilo kwa kutoingilia kati swala hilo, huku wakidai kuwa viongozi wa kaunti hiyo walitia saini kibali cha ujenzi wa uzio huo. Kitu kimoja ambacho sisi wananchi tunaona kwa kweli, tumewashwa kama watoto mayatima asiye na baba na mama, tunajipigania sisi wenyewe. Kwa sasa wakazi hao wanaitaka mashirika husika nchini kuingilia kati na kusuluhisha utata huo, la sivyo watachukua sheria mkononi. Brenda Lagat, Runinga Citizen.